I'm not got it. And a goal! Ni mechi kati ya mabingwa mara 10 wa kombe la Mozzart. Anajaribu kuingia sasa hapa. KK. Hatari! Goal! Anafunga bao maridadi kabisa hapa kijana. Hilary Otieno dhidi ya watatu wa Kariobangi Sharks, na akapigiwa pasi nzuri pale kijana Hilary Otieno. Na Hilary Otieno amekuwa katika fomu nzuri. Tazama jinsi alivyomlemea Byron Otieno pale katikati, wakajipata katika nafasi nzuri. Tatu dhidi ya tatu. Tia kichwa pasi murwa kabisa Hilary Juma, anafunga goli tamu kweli kweli. Goli la kuwatanguliza Kakamega Homeboyz, na kijana amekuwa katika fomu nzuri huyu Hilary Otieno. Wanamuita Saba, wale wanamjua kwa ndani zaidi. Amekuwa katika fomu nzuri hasa katika upande wa Kariobangi Sharks baada ya kujiunga na timu hii kutoka klabu ile ya Wazito. Wanaingia tena kusaka bao la pili. Hatari! Gosa hapo, anajifunga hapo, anaingia. Jamani! Aliingia mzima Mwai Kevin jamani. Akamega kwa uzuri kabisa. Kakamega Homeboyz mabao mawili. Kariobangi Sharks hapa. Kitumbua chao kinaingia mchanga hapa. Angalia densi yao. Gonga nipe, gonga nikupe. Pepeta juu kwa juu, ndo raha. Kevin na Mwai, goli lake la kwanza hili. Tazama jinsi mambo yalivyokuwa, wekewa kitu pembeni kule ambao wametumia sana Ambrose Funa. Akamwandalia pasi maridadi tu, ni kama anaondoa hivi Geoffrey Onyango. Ana mpira ule unaishia langoni. Tazama mpira ulikuwa umegonga lango, mpira ulikuwa umegonga mhimili wa lango kijana Kevin Amoy, lakini ukaishia mguuni pake Geoffrey Onyango lefta, naye anaamuru tu kujifunga mwenyewe Geoffrey Onyango. Amejifunga jamani. Ndio. Amejifunga Geoffrey lefta Onyango. Na wanakubali magoli haraka haraka. Nasaka tena hapa. Weka kule! Goal! Anafunga bao la tatu hapa jamani. Sifuna Ambrose anafanya mambo kwa matatu. Mashabiki walomiminika hapa wanapata raha kweli kweli. Kakamega Homeboyz mabao matatu jamani. Aminu siamini. Alipenya kwa uzuri Sifuna Ambrose, akaingia mzima. Ndio huyo naimuona hapo. Akamimina kitu ndani. Kolo anapata raha zaidi ya burudani. Kakamega Homeboyz mabao matatu, Kariobangi Sharks 0 ndani ya dakika 42. Chano angalia. Tazama jinsi mambo yalivyokuwa. Aliari kupitia pale katikati, wakamtumia mpira juu tu ya mabeki, naye Ambrose Funa touch moja, touch ya kwanza ikakuwa nzuri zaidi, touch ya pili ikakuwa ni kufunika tu mpira kwenye nyavu zake kipa huyo Kevin Ouro. Na magoli matatu katika kipindi cha dakika 5, ni nini wamefanya Kariobangi Sharks? Utepetevu fulani umewaingia, wamepoteza umakinifu na wanakubali magoli matatu ndani ya dakika 5. Sijui wamefanya nini Kariobangi Sharks. Songe katika nusu finali ya kombe hili la Mozzart Bet. Hatari! Goal! Bao la nne hapa. Anafunga bao safi kabisa hapa. Mashallah jamani. Vincent anaweka kitu dude safi kabisa, gola nguvu mpya. Alituliza koma ile kugamba la kifua, kaweka ndani, akamwangalia amesimama pembeni, akamega kushoto jamani. Kevin Ouro akakosa uhuru wake. Kakamega Homeboyz mabao manne, Kariobangi Sharks 0 jamani. Dakika 49. Anaanza kupanda sasa, kusaka tena bao la tano. Hatari. Anaweka kule. Kosa. Goal!
Aminu Samini, Kakamega Homeboyz mabao matano. Kariobangi Sharks moja. Aliingia mzima mzima ukanda Felisiani jamani. Anaandika bao la tano hapa ndani ya dakika 56. Felisiani ukanda alikuwa nakaa kama mbaya na kosa hapa, kumba kakuwa amejiamini asilimia 100. Angalia chalo. Pasi nzuri kweli kweli ameandaliwa Felician Okanda, na huyu Felician Okanda alikuwa MVP katika ligi ile ya kule Kakuma, na hadi sasa ameweza kujiunga na timu ya Kakamega Homeboyz. Anaandaliwa pasi nzuri na nguvu mpya mwingine Vincent Ogola katika nafasi ile, ana kwa uso na mlinda lango Kevin Ouru, anajaza kitu ndani ya kamba na kufikisha magoli matano tayari. Papo Kariobangi amekula amsa. Felician Okanda vile vile anaandikisha jina lake katika kitabu kile kidogo cha muamuzi Meshack Omondi. Atashughuli live tena mubashara kutoka uwanja kimataifa Moi Kasarani. Scoreboard haidanganyi. Kakamega Homeboyz matano wanasaka bao la sita. Hatari goal! Anacheka tu, shakubali matukio kabisa. William Mluya anafunga bao maridadi kabisa, yule Ogola Vincent Nyamani. Funga bao lake la pili katika mechi ya leo ndani ya dakika 79. Kakamega Homeboyz mabao sita, Sharks moja. Angalia jamani, tazama alitisha pale. Nguvu mpya kipindi cha pili, Enoch Masinza akamwandalia tu pasi ile ya kufunika mshambuliaji Vincent Ogola na kufunika goli la pili hapa. Ameingia kipindi cha pili na tayari ameweza kupachika magoli mawili mshambuliaji Vincent Ogola. Pasi nzuri pembezoni kushoto. Homeboyz tafuta bao hapa. Dakika 30 kuna kucha nyayo. Dakika 30 Homeboyz wanasema banange. SNSC anawaita. Anasema njooni kama mnaitaka. Hapa sio Buhungu. Hapa sio Kakamega. Mulisema mnaitaka Nairobi. Tumeileta Nairobi. Mnaitaka nyayo. Tumewaletea nyayo. Inaletwa kosi moja nzuri. Mtu ajitwika mpira kwenye kichwa chake. Levi Sopio hayupo. Nyavu ziko wazi. Moja bila. Tizama pembeni kule. Alitafutwa sajili mpya Kevin Amwai. Akasogea mbele. Kuwatizama wachezaji wake wanakimbia wapi. Akamwona alipokuwa Moses Shuma. Analipa imani baada kupona nafasi yake Moses Mudavadi. Kichwa na nyavu. Levi Sopio tayari alikuwa ameruka. Ameokosa mpira ule. Akabaki na nyavu peke yake. Moses Shuma anawatanguliza vijana Kakamega Homeboyz. Anawaambia mashabiki Kakamega Homeboyz tusherekee. Walikimbia kipigo bukungu. Kipigo kiko pale pale. Kakamega Homeboyz goli moja. FC Leopards 0. Homeboyz wanaingia tena. Hatari kule. Kimeanza kuraruka. Kevin Amwai. Dakika moja tofauti yake na goli lake Moses Shuma. FC Leopards wajitafuta. Kakamega Homeboyz wanasema tumesafiri. Tumetoka Kakamega. Tunajua tulichokifuata Nairobi. Mashabiki wanakuja. Wote wako imara. Shuma anasema tunadokoa. Mikono nyuma. Aweke wapi uso wake? Pape kuchebe usims. Kakamega Homeboyz magoli mawili. FC Leopards 0. Kaka sema usimkatie mtu tamaa. Katu usimkatie mtu tamaa. Kevin Amwai ambaye watu wengi walisema alikuwa ni mchezaji wa kitambo, kuwa hana makeke. Alimlaza Peter Nganga Thiong'o. Anagaga kwenye nyasi za uwanja wa Nyayo. Wote wanatizama jinsi mpira unasogea pole pole. Levi Sopio anageuza shingo. Anaona jinsi mpira unatambaa kwa kasi ya chini kweli kweli. Unakwenda kutikisa wavu, lakini Peter Nganga Thiong'o atakapolala leo atakumbuka jinsi alivyolala kwenye nyasi za uwanja wa Nyayo. Wanatangulia hapa Kakamega Homeboyz. Wanatuma ujumbe
ujumbe mzito kweli kweli. Ni kauli ile ile mwenyekiti Shima Nyula akiwaambia mashabiki FC Leopards tutafute dawa za kuweza kupunguzia machungu. Dakika 32 wanasogea zaidi kutata nafasi ya kwenda katika finali ya ligi la Mozzart Bet Cup. Kakamega Homeboyz magoli mawili, FC Leopards 0.